Haya, tuagane na gofu, tutupi jicho masuala yanayofungana na mpira wa wavu, ambapo mechi ya fainali ya wanaume kwenye mashindano ya mpira wa wavu kuwania kombe la gavana mwalimu Kahiga baina ya mabingwa wa awali wa kitaifa GSU na KDF ilikosa kukamilika baada ya kuchelewa kuanza katika uwanja wa Kamkunji mjini Nyeri. Mechi hiyo ilisimamishwa katika seti ya tatu giza ilipoingia, wakati GSU kiongoza kwa alama 18 kwa 16 huku timu hizo zikiwa sare baada ya kushinda seti moja kila mmoja. GSU ilishinda seti ya kwanza kwa alama 26 kwa 24 ila hali KDF ikashinda seti ya pili kwa alama 25 kwa 23. Naibu wa katibu mtendaji wa michezo katika shirikisho la mpira wa wavu humo nchini Alfred Chegotum alisema kuwa shirikisho hilo litaamua kuhusu tarehe ambayo timu hizo zitakutana tena kuamua mshindi. Now they've seen, they've had a competition, it's tough with hearing girls. It was good. 24-18 it is well. But the challenges in the future or the competition in the future, it is better that they build their bodies and they need to have an interpreter.